jamii ya Wasomali, jamii ya Waborana, tumekuwa mandugu na majirani miaka mingi. Maneno ya malisho ni tofauti na maneno ya uhalifu. Kuna wakora wamejificha katika mambo ya malisho kufanya uhalifu, kuiba ng'ombe, kuiba ngamia. Hao wakora hawahusiani na mambo ya malisho ya mifugo kabisa. I want to warn the criminals who are hiding behind the search for pasture, that we have noticed that you are taking advantage of a national problem of climate change to disrupt peace, not only in Wajir-Isiolo, but in the rest of the country. Mimi nasema hivi wananchi, kazi yenu ni kuweka amani. Kazi ya kupambana na wakora, waizi wa mifugo, achieni mimi na hawa maofisa wa serikali. Tutahakikisha ya kwamba, tumewafuata, tumewatafuta, tumewapata, wamerejesha mile mizigo, mifugo ambao wameibia majirani zao. We will fight them, we will follow them, we will make sure that we neutralize bandits, criminals, rustlers who are destroying peace among our communities. Na kuna wengine wanajaribu kututishia. Nataka niwaambie wakora wote na wezi wa mifugo, kama unafikiria uko na silaha kubwa kuliko ya serikali ya Kenya, jaribu bahati yako, tutakupata. We will get hold of you. Mimi nimeapa ya kwamba hakuna siku nitalala mpaka hii Kenya yetu na hii sehemu yetu hii ambaye imelia siku mingi, damu imetiririka pande hii, nafsi na roho ya wananchi wetu imepotea kiolela mikononi mwa wakora, mimi sitalala mpaka nchi hii na sehemu hii ipate amani. Naomba msaada wenu, naomba maombi yenu, na nataka nihakikishie nyinyi, Mheshimiwa Rais ameniambia kazi yangu muhimu ni kazi ya kuhakikisha Kenya imekuwa salama, na sitamwangusha, sitaangusha wananchi wetu wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo nataka niachie hapo, na wale wakora wananizikisa, wale wanaona runinga, wajue ya kwamba sisi hatuja kuja hapa kufanya tourism. Hatuja fika Wajir na Isiolo kufanya utalii. Hatuja